Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke that was born of a woman, tunatakaga kupendwa. we want to be loved. Na kila mmoja anataka apendwe au apende. And everyone wants to be loved or to love. Kwa hiyo mapenzi ni jambo ambalo ni muhimu katika maisha ya mtu. Therefore love is such an important thing in life of someone. Kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho kiko siku zote kwa wanadamu. Because love is something that is existing all day in life of people. Kwa hiyo unajipata wakati unapendwa, Therefore you realize that when you are loved, ni kitu ambacho unafurahia sana. it's something that gives you joy. Kwa sababu umependwa. Because you've been loved. Tunapokumbuka miaka yetu tulipoanza kupendwa, I remember when we began being loved, unasikiaga ulale na viatu. you feel like you want to sleep with your shoes. Kwa sababu ulikutana na mtu ambaye amekupenda. Because you have met someone who loves you. Alafu anakuambia vile wewe ulivyo. And he tells you the way you are. Unajua wakati mwingine wakati wa mapenzi unaambiwaga maneno ambayo You know, during that time of mpaka wewe uko nasema mimi njoo mie. You are told so much that you feel that it is you hata alone. kama mdomo umeenda pembeni, Even when your mouth lakini is anayekupenda okay, but whoever loves anakwambia mdomo ukienda pembeni, even when your mouth is ndio urembo another wako. position, that is your Kwa hiyo beauty. unaposikia hayo maneno, So when you hear this words, unajisikia uko sawa. you feel you're okay. Nakumbuka siku ya kwanza I remember the nilipopendwa, first day when I was loved. nilimuona yule aliyenipenda, I looked at the person who loved me, nikasikia furaha and sana. I was so joyous in me. Nikasikia mie njoo mie. And I felt that it is me Mie alone. njoo mie. It is just me. Nakumbukaga nyimbo zenye alikuwa I ananiwekea. remember the songs that he could play Nakumbuka for hiyo me. miaka hakukukuaga ma TV I sana. remember those years there were not so much TVs, TV zilikuwa televisions, but they were very Lakini few, kulikuwa though. miziki ya saa nane hivi. But we had kind of music. Hiyo miziki ni miziki ya slow, miziki ambayo inaenda polepole We sana. had music like blues, slow music. Ambayo ukiisikia When you listen to unasikia them, moyo you unadunda. feel your heart is Unasikia beating. sijui aje. I don't know what you're feeling Alafu unasikia within you. huyu mtu And then you feel this ndio person anakuimbia hiyo is this nyimbo. person that is singing that song to Sasa you. kwa sababu umependa, And because you love, unajaa na kitabu kinakuwa kikubwa hivi. you have such Juu ya a big manyimbo book na mapoemu. that is full of poems and songs. Unaandika. And you are writing them down. Ukifanya hivyo unasema When you wow. open one page, you Na mle say ndani wow. unaweka makopa. And the way you're putting those marks, you know. Alafu ilikuwa ni wakati wa barua. And it was a time of writing letters. Alafu hiyo barua unatumiwa. And that letter when you Nasema barua kwa mpenzi wangu, you say that it's letter to my ambaye lover, ninampenda sana. the one that I love so much, so dear. Barua kwa mpenzi wangu, A letter to my lover, ambaye ninampenda maisha yangu the yote. one that I love my entire Barua life. kwa mpenzi wangu, A letter to my ambaye lover, sitamwacha. the one that I'll never forsake. Liwe liwalo, Whatever the case, usiku mchana, day and night, nakupenda. I love you. Kwa hiyo unaposikia And maneno when kama you hear haya, this kind of words, unasikia raha. you feel that, Unasikia that sweetness. umependwa. You feel that you are loved. Kwa hiyo And mapenzi therefore love, inatakikana kwa kila mmoja. it is needed to each and Na every one of kila us. mmoja anataka apendwe. Everyone needs to be loved. Na ndio maana utakutana hata mama That's why you mzee meet even an older woman. wamekaa kwa ndoa miaka 50 They have stayed in marriage ya for ndoa, years of marriage. lakini anamgeukiaga mpenzi wake But she akimuuliza, turns to her lover and asks her, unanipenda? you love me? Kwa sababu anataka asikie Because she wants to hear nakupenda. that I love you. Na ukikosa neno kupendwa, If you don't have that word, vocabulary, love you, inakufanya unasikia hauna furaha. you feel not having that joy in you. Au wakati ambapo unasikia kama huyu mtu ambaye mnapendana Or mmekorofishana, every time you feel that you've quarreled with this person you love, unasikia hauenei. you feel that it is not enough. Hata mtu atakuchekesha, Even when someone will try to make you utacheka laugh, tu, you just laugh lakini anyway. ndani ya moyo wako But inside in your heart, unasikia upweke. you feel there is Kwa sababu something, kuna mtu because there is someone ambaye ninampenda that you love, lakini hayuko karibu yangu. but yet is not close to you. Nazungumzia upendo I'm talking about love, ambao unaishia uchungu. the love that is painful. Na hivyo ndivyo maisha yalivyo. And that's how life is. Tunaishi upendo umepotea. We are living in seasons when there's no love. Tuko tu We are just there kwa sababu tuko. because we are living.
Tusome kitabu cha Ruth. Shall we read the book of Ruth? Sura ya kwanza na mstari wake wa 9. Chapter 1 verse 9. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Rudilia tena. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord Jesus. Biblia inasema ya kuwa habari hizi za Ruth. The Bible says, it talks about Ruth. Tukiongelea Ruth, when we are talking about Ruth, lazima tuongelee Naomi. We have to talk about Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Naomi, this Naomi alikuwa na mume wake had a husband, Abimeleki. Abimelech. Biblia inasema ya kuwa Yerusalem, and the Bible says in mahali walipokuwa njaa ikaingia. In the place they lived there came na njaa ilipoingia, and when famine came, wakaamua kwenda Moabu. They had to go to relocate to Moab. Ili kwenda kutafuta chakula. To go and look for food. Ili waende kuponesha maisha yao. For them to save their lives. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo tunamwona Naomi, therefore we see Naomi, anaenda na mpenzi wake. She goes with the husband, mume wake, her lover husband, pamoja na watoto wake. Together with the children. Biblia inasema ya kuwa wakaenda wakiwa na furaha. The Bible says that they left when they were happy. Nazungumzia mapenzi. I am talking about love. Mapenzi. Love. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanapendana. These two people loved one another. Hawa watu walikuwa na umoja. These people had unity. Hawa watu walikuwa na tumaini ya kesho. These people had a hope for tomorrow. Hawa watu walijua kuwa mapenzi haya yatadumu. It shall be forever. Mapenzi haya hakuna atakayeingilia. No one that shall come in between. Mapenzi haya ni ya milele. Kwa hiyo unamuona Naomi yuko na raha. Akigeukia huku anaona mpenzi wake, mume wake. Akigeukia huku anaona watoto wake. Akigeukia huku anaona wakwe zake, wakazana wake. Kwa hiyo alikuwa ameenea. Kwa hiyo wakati mtu anaenea, wakati ambapo mtu ambaye anapendwa, hawezi mwambia kitu, kwa sababu anajua ya kuwa mimi niko mikono salama. Niko mikono salama. Kwa hiyo unapenda na moyo wako wote. Unapenda ukijua huyu hataniacha. Unapenda ukijua hawa watoto ni wangu, hakuna atakayeniondolea hawa watoto. Kwa hiyo upendo unazidi, furaha inazidi, pia na amani inazidi. Ndivyo hivyo tunamuona Naomi akifurahia maisha kwa sababu ya upendo. Kuna somo ambalo nilifundisha kuhusu mwanaume, na wakati nilipofundisha nikawaambia watu, mwanaume anaweza kukuumiza, mwanaume anaweza kukutesa, lakini kwa sababu ulizaa na yeye, uachie watoto wawe sehemu ya baba yao. Lakini nikaambiwa na watu wengi, wanawake wengi wakaongea, wakasema peleka wa kwako, na wengine wakasema wewe haujui uchungu yale ambayo tumepitia. Alafu wewe unasema huyu baba. Wengine wakazidisha, kama baraka inatoka kwa baba, acha ikae, kwa sababu haina haja mtoto wangu awe na baba yake. Lakini nataka kusema hivi, wote waliosema hivi, kuna sheria unaweza kuwapatia. Kwa sababu gani?
gani? Why? Kwa sababu walianza na mapenzi. Because they began with love. Ili upate mtoto, For you to get a child, unampataga kwa upendo. you get her or him through Ni love. tunda la upendo. It is a fruit of Ni love. moja kwa 10 It is one out of ambao 10 walishikwa kwa nguvu, that was maybe raped, wakarepiwa, was raped, akapata and mtoto. got a child. Moja kwa Just 10. one out of 10. Lakini kila But mmoja, every one of them, wengi wao all of us, wamepata we watoto have received children kupitia mapenzi. through love. Kwa hiyo mwanaume anapokuambia And therefore, when a man tells you, nakupenda, I love you, nakupenda, I love you, kwa hiyo mwanamke anafungua masikio, therefore the woman will open their ears anasikiliza and maneno hayo, listen to these words. akiambiwa And anapendwa, they are told that anamwambia they are macho loved. yako yanarembuka kama And vile even sijui nini. your eyes begin to change like Wanawambia wewe urefu wako ni kama ngongoti, mtu mrefu. hallelujah. Wanakuambia ya kuwa tai ambayo uko nayo hakuna aliyekuwa nayo duniani. You are told that the way you created there's nobody else like Kwa hiyo you. mwanaume anakuambia kila chochote. Therefore man will tell you Unaweza everything kuwa possible. uko mtu umekuwa na kitumbo kikubwa, And you look at yourself, lakini such a big tummy. akupendaye aoni But the one tumbo. who loves you does not look at Anakwambia hiyo tumbo you. Tells you that love, inanibamba it sana is look good to me kwa sababu inanipatia joto, because it gives me heat. inanisaidia, It helps hata me. anakupatia moyo, And it gives anakwambia you hope. usipunguze And tumbo it just don't go for gymming. vile uko Get there. uko sawa. You're okay. Don't. Kwa hiyo hata watu wakikwambia wewe ni Even mnene, when people tell you you're getting fat, lakini mmoja but akikwambia when one tells you uko you sawa, are looking good, auhangaikaki. you don't even suffer in your heart. Mseme Talk, msiseme, you don't talk. lakini kuna mmoja But there's one aliniambia mimi niko bien, that told me that I am niko beautiful. mzuri. I am beautiful. Kwa hiyo mimi natembea kifua mbele Therefore I am kwa walking sababu chest kuna mmoja high ambaye because there is one ananipenda. that loves me. Kwa hiyo hiyo And mapenzi therefore that love, inazaa jambo it gives birth to something, ambalo mtoto and a anapatikana. child is born out of it. Sasa matatizo inatokea, Because the problem comes, mapenzi yalianza na furaha, love began with happiness and joy. yakapatisha mtoto, And then it gave birth to a child. na ndio maana unasikia hawa wanawake That's why you listen to these women. wamejawa uchungu, They are filled with the pain. lakini ni mapenzi But it is about love yaliyoingia that came in, huzuni na that uchungu. came into Na watu wengi leo and people today, wana mapenzi they are having love ambayo yameingia uchungu, full of pain yameingia kulia. that has come. Lakini ilipoanza, But when you began, ilianza mapenzi you mazuri, began with joy. ilianza mapenzi ambayo You began usingefikiria from a point of not thinking, kesho yake ungepitia kile and unapitia. you're thinking about tomorrow what you're going through. Mtu mmoja And akasema, one person na said, hili neno likanigusa and sana, this word touched me. akasema hakuna mtu And he said, there's nobody ambaye anaanzaga katika maisha that begins in life anafikiria kushindwa mbele. and thinks of being Kila mmoja everyone. anapoianza safari Begin a journey. anataka ifike mwisho He wants it to salama. come to the end in good Kwa hiyo way. unapomwona mtu When you look at someone, amefika mahali you have come to some point amekuwa single mother, and you have become a single man. unapomwona mtu And you look at someone, amefika he's mahali come to a point, amekuwa yeye peke he's yake, become alone. usiwahi kumhukumu. Don't judge them. Kuna watu There ambao are people today, kazi yao ni kuhukumu. their way is just Wasema Mungu hata kubariki because God has not kwa blessed sababu wewe uko single. you because you are single. Mungu hata kubariki God has not kwa blessed you sababu unalea watoto because peke yako. you take care of Baraka children. ni za Mungu. Blessings are from God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo mtu anapoanza Therefore, when someone anaanza na tumaini begins with ya hope, kujua haya knowing mapenzi that this love yataendelea, will lead us, haya mapenzi this love hayatafika will mwisho, not come to the end. manake nitaendelea na huyu I mtu. will continue this person. Unajipata umeolewa, And you say that uko kwa ndoa mwaka wa 5, you're 5 years uko na raha,
uko na raha. You happy. Kwa sababu unaingia kwa hiyo rumu, Because unamwona mpenzi wako. and you see your baby. Hauwezi hata kujifunga. And you will not even hide yourself. Wakati ambapo mtu anaingia ndoa mara ya kwanza, Someone is in marriage. anavaliaga nguo kwenye kona. You always hide yourself in a corner. Anajifunika kwanza ili hide avae. so that Lakini mwaka wa 5, mwaka wa 6, unatupa kule. Unasema huyu ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo uko na raha. Hata unaweza kuamka uchani nywele, kwa sababu siku za kwanza ulikuwa unachanaga nywele. Siku ya kwanza ulikuwa hauwezi kutoka bila makeup. Lakini saa hii unajiamini. Unasema huyu aliye karibu yangu hakuna mahali ataenda. Kwa hiyo kama nitaamka usubuhi, sivai bra, ni sawa tu. Kwa sababu amenipenda. Ananipenda vile niko. Kwa hiyo mapenzi yanakufanya unakuwa huru. Mapenzi yanakufanya hakuna kitu kinakusumbua. Lakini ghafla katika hiyo mapenzi uchungu inatokea. Uchungu inatokea. Unajipata tumaini ulilokuwa nalo katika haya mapenzi imefika mwisho. Na ndio maana hawa wa mama wakakasirika. Wakasema pasa, haujui nitampatiaje huyu mwanaume aliyeniacha na mimba ya miezi 5, nikamdumia peke yangu, nikamlea peke yangu. Acha nitake kukuambia, hakuna uchungu maishani na hakuna mateso makubwa kama kulea mtoto peke yako. Kwa hiyo nataka kuambia hawa naelewa uchungu wa kulea peke yako. Naelewa. Na ndio maana leo nataka kukuambia uchungu ambao unazalisha mapenzi ambayo yanazalisha uchungu. Na hiyo ndio iko. Na watu wengi ambao walioumizwa kwa uhusiano hawabakiagi jinsi walivyo. Unampata mtu aliyeumizwa mara ya kwanza, anakuaga ni mtu ndio alipita kwenye moto na akaweza kutoka kwenye hiyo moto. Sasa wakati mapenzi inatokea, anakuaga muoga. Anaogopa. Kwa hiyo kuogopa kwake, anatengeneza kiambaza ili asiumie tena. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wako kwenye mapenzi, wako kwenye ndoa, lakini hawako 100%. Kwa sababu gani? Kuna mahali waliumizwa. Kwa hiyo anajaribu kuchunga moyo wake usiumie tena. Kwa hiyo kama atapenda, lakini anakuwa makini. Anasema hapa, ya kwanza nilijipeana. Acha nikwambie, mapenzi ya kweli yanakuaga ndani ya moyo. Mapenzi ya kweli yakiingia ndani, kutoka ni ngumu. Unajipata hata mtu akisema huyu mwanaume uko naye ni kiwelewele, lakini wewe unaona yuko sawa, kwa sababu moyo wako umempenda. Alafu ukimwangalia Mungu anafanya moyo wa mwanadamu ikue kwenye mahali ya kuhifadhika. God has kept the heart of a human being to a place of protection. Ukiangalia moyo mahali ulipo, when you look at the heart where it is put, kuna mbavu, there are ribs,
kuna vitu vingine ambavyo vinachunga moyo. There are so much that is kwa sababu moyo because the heart ndio engine ya mwili wa mtu. It is the engine of the entire body. Kwa hiyo umehifadhiwa na nyama. It has been kept under some flesh. Umehifadhiwa sana. It has been kept secret. Kwa sababu ni moyo wa nyama. Because it is a heart of lakini flesh. Mapenzi but the love hayaingii kwa moyo wa nyama. Does not get into the heart of kwa sababu moyo wa nyama because the heart of flesh ukikuwa na shida when it has a problem unaweza enda hospitali you will go to the hospital wakatunza moyo and then they give you lakini hakuna siku but there's no day umevunjika moyo have been broken uende hospitali and you go to the umwambie hospital daktari and tell them naomba unitunze kwa sababu nimevunjika moyo broken my heart. Hakuna. Don't they? Kwanza daktari atakushanga. The doctor will look at Atakuuliza ni moyo huyu. The medicine and say is this heart? Moyo wangu ndani. No, the inner heart. I feel it is broken. Nasikia kukata tamaa. I feel losing hope. Ataanza kushinda. And then the doctor will tukamwambia wewe you look unatakikana uende counseling. You feel you need to go for a counselor. Kwa sababu hiyo counseling because counseling itakusaidia kuelewa. Will help you to understand kile kilichokuvunja moyo. Whatever broke your heart, unaweza kukisamehe. You can leave it. Unaweza kukiacha. You can leave it. Lakini hapa but here sina dawa ya kuvunja. I have no medication. Na ndio maana Bwana anasema. That's what the Lord says. Linda moyo wako. That keep your heart. Kuliko vyote uvilindavyo. Anything else. Kwa sababu kitu kikiingia kwa moyo wako. If anything will get into your heart. Kutoka sio rahisi. Living it will not be easy. Kutoka inakuwa ngumu sana. Living it is so hard. Na ndio maana unapata. And that's why you find. Mtu aliyependa sana. The one who loved so much. Wakati amevunjika moyo. The time the heart is anakuaga sumu wa mapenzi. Becomes the poison of. Siku moja nikasikia watu fulani. And someday I had wanaulizana walikuwa wanaume. One another they were. Mmoja akamuuliza mwenzake. Akamwambia wewe. Mbona unakuaga unaweza kutoka tu kwa mapenzi mara moja? How easy is it for you to just lakini mimi kwangu ni ngumu like that? For me it's so lakini hard. Huyo mmoja akasema. The other one said, nimekuwa sugu. I have become so kwa sababu yale niliyoyapitia. Because of whatever I've gone through. Na yale niliyoyaona. And whatever I've seen. Yamenifanya niwe sugu. Has made me become so hard. Sasa mtu ambaye amekuwa sugu. Because anyone who has become so hard. Does not love. Anapenda apendwe. He wants to be loved. Lakini anaogopa kupeana mapenzi. But is afraid to give his heart. Kwa sababu ya kile ambacho. Why? Because of what he went through. Alichopitia. Hallelujah. Kwa hiyo ndio maana ndoa nyingi. That's why so many marriages. Leo utakutana mwanaume. They will meet a man. Hana mapenzi ya kweli. He has no true love. Mwanamke. Another woman. Hana mapenzi ya kweli. No true love. Kwa sababu ya uchungu. Because of the pain. Aliyopitia. That was in. Kwa hiyo anapopenda. And when they love. Anapenda kiakili. They love with wisdom. Anapenda kiakili. They love with munakuwa wisdom. Munachungana munyumba. You are there to watch one another. Kama ni mke na mume. If your husband and wife. Munachungana. You are watching one another. Unajiambia huyu mtu. This man atatoroka. Will run away from me. Vile namuona anaweza kuniacha. Na mwanamke naye anasema vile namuona anaweza kuniacha. Kwa hiyo nyumba uko panya na paka. You are like cat and rat. Tom and Jerry. Ndio maana leo nakutana kwenye ndoa. Wanaume wengi hawatoi siri. So many men don't give secrets. Hata kupatia siri zake. They will never give you their secrets. Anaweza kuwa na nyumba 5. Maybe have 5. Lakini ukajua nyumba moja. Kwa nini? Why? Hakuamini. Because he doesn't trust you. Kwa sababu anajua. Because they know. Sijui niko na yeye. I don't know if I'm having her or I don't have her. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hivyo mwanamke. Naye anasema. He says, sijui I don't know kama tutaendelea. If we shall continue. Niliona ile ndoa ingine. I saw the other marriage. Ilisimamaka. I saw. Na watu walikuwa wanapendanaka. Those people yes love one another. Lakini wakaachana. Suddenly they departed from one than this one. Haina hata kichwa na miguu. It has no beginning or end. Juzi tunapita naka. Because we pass one another like maana ni kama maaskari wawili ndani ya nyumba. Like kwa hiyo sijui. Therefore I don't know. Kama itastahimili. If it will really stand. Iwe kwa wachungaji. To be pastors. Iwe kwa washirika. To the people. Hiyo shida iko. That problem is there. Ndio maana siku nyingine nikasema hapa. And that's why I said one day. Kama Mungu akisema sahihi. If God said today. Watu watafute mume wake na mke wake. People to find their husbands and wives. Kwa masaa 5 tu.
Just for 5 hours. Muvunje ile mandoa. Break those marriages. Mwenye anataka abakie na mke wake. And one who au mwenye anataka abakie na mume wake. If anyone is willing to remain with the husband, let us tell one another. Utashangaa hapa barabarani. You wonder what will happen. Kila mmoja atakimbizana na mwenzake. Everyone will be running. Asema mie nilikutana na mtu mmoja. I met someone one day and I'm loving that person. Njoo unaona kimbia. That's why I'm running after. Papa hivi. You get hold of unamwambia si tuendelee. Shall we continue? Come on, leave me alone. Kuna mwingine bwana. There's another one mwenye that I love that is in my heart. Mwenye iko karibu yangu. That makes my heart tremble. Usizanie kila ndoa hapa watu wanapendana. Don't think that all these marriages people love one another. They are there watching one another. Oh. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunachungana. You watching one another. Wewe unakutana kwenye mapenzi. If you meet people who are in love, kuna uchungu na vilio. There are cries and pain. Sasa mtu amezaa. And therefore people kwa mapenzi are through love. Hata hakuwa nasikia. And she was not even listening. Wakati walikuwa wakimwambia. When that time she was being advised, she never listened. Alipenda. She loved. Lakini ghafla but suddenly yule mtu akamwacha. That person forsook. Sasa akaanza kulea. Then she began to take uchungu kaanza sasa. Pain came in. Sasa ule uchungu that pain unawekwa mpaka kwa mtoto. It is now kept and introduced na kumwambia wewe mtoto. And told to a child. Ujui nilipopitia. That you don't know what ni sheria kweli. It is yes. Lakini pamoja na hiyo mbingu inazungumza aje. What does the heaven speak? Ni uchungu. It is painful, yes. Kulea peke yako. To bring up those children alone. It's painful. Kwa sababu ni upendo uliopata jeraha. It is love that has been hurt. Ni upendo ulioachiliwa. It is that love that ni upendo haukutegemea utapitia hivyo. It is a love that never expected. Sikwambii umpatie moja kwa moja. I don't tell you to give them just for lakini huyu baba aongee maneno mazuri. But let this man speak good words kwa huyu mtoto. To these children. Kwa sababu wakati unaingiza huyu mtoto. Because when you are telling these children. Huyu mtoto hakukua wakati mlikuwa pamoja. They were not there when you were together. Mlipendanaka. You loved one another. Hata kama una hasira. Even when you are angry. You love one another. Lakini huo upendo ukaishia kwenye majeraha. It came to a point of pain. Ndio una majeraha. I know you are pain. Ndio una uchungu. Yes, you are pain. Lakini nakusihi mwanamke. But I ask you, woman. Mwambie mtoto wako. Tell your child. Baba yako ni fulani. Your father is so and so. Mwambie tu. Just tell them. Sababu kuna watoto. Because they are children. Ambao hawajui wazazi. They have never known their parents. Kuna watoto. They are children. Ambao wanatumia majeraha ambayo wao hawakuitengeneza. That are suffering of pain that they never made. Mwambie tu babako anakuwa ile nyumba. Tell your child your father lives there. Kamsalimie tu mwambie just go and greet him, tell him how are you. Halafu unirudi. Then come back. Unirudi mwanangu. Then come back my son. My child. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa sababu kuna wakati baba hawezi taka kubakia na mtoto. Because there's a time when men don't want to stay with their children. Kuna wakati baba hawezi kutaka there's a time when ajihusishe na huyu mtoto. A father maybe doesn't want to be associated with that child. Wewe mzazi hautatupa huyu mtoto. But you as a parent will never forsake. Lakini wewe ni kumwambia tu. But you as just to tell that child. Naendelea na safari. And then continue the journey. Katika maisha yako. In this life. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord Jesus. Kwa hiyo Biblia inatuambia Ruth. But the Bible says Ruth. Naomi akikaa, when she was seated, majeraha yakaanza. And therefore there were pain came. Majeraha yakaanza. Pain began to come. Na hii majeraha, and this kind of pain, mume wake Abimeleki akafariki. The husband Abimelech died. Kwa hiyo akabaki mjane. And therefore she remained to be a widow. Tuwaombee wajane. Let us pray for the widows. Duniani kote. In the entire world. Kwa sababu wanapitia mambo mazito. Because they are going through so much. Kwa sababu wakati mume anapondoka, when your husband departs, ambayo mliyependana, that you loved so ambayo mlikuwa mnacheka pamoja, that you loved or you kuna loved familia together. zingine, There are some families, wakati tu mume anakufa, the moment when the husband dies, wanafukuzaka mwanamke. They always chase away the woman. Ule mwanamke anatoka. When that woman departs. Mwanamke alikuwa
na mume wake kila kitu. This wife had shared everything with the woman, with the man. Wanachukua vitu vyake, but they take away everything wanamtupa from her, nje. and then they send her away. Lakini tena huyu mjane, and this widow, anapokuwa katikati ya wengine watu, when she's among people, wanawake wanaanza kumfikiria. even women who will begin thinking about her, wanaanza kusema, and they are saying ni malaya, that this one is a prostitute. Kwa sababu mtu tu akikuwa peke yake, because when you are alone as a woman, kile watu wanaonaka, what people look at, ni mbaraga, it is just problems, ni kaaba, it is just a prostitute. Lakini nataka kukuambia, but I want to tell you, shukuru Mungu uko na mume. Thank God you have a husband. Shukuru Mungu uko na mke. Thank God you have a wife. Lakini yule ambaye amekosewa, but the one who has been hurt, hakupenda, did not like it. Hakuna alianza safari, there's no one who began akajua atashindia njiani, and knew that will end at kwa some hiyo point. wakati Mungu amekubariki, and therefore when God na hili bless jambo you, ninapenda kulizungumza, and I like talking about this word, usione kama huyu mtu ni mjinga. Don't ever think this person is a Sio fool. mjinga. He's not a fool. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord Jesus. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naomi and therefore Naomi anapoteza mume, has lost the husband, akikaa and she sits anakuja down, kupoteza watoto. and then she lost her sons. Wale ambao anabakia nao, those that she's left with, ni wakazana, are the daughters-in-law, ndio anabakia nao. are the ones that are Sasa left with mahali her. tunasoma, And the place you are reading, Naomi anaamua kuwaaga hawa watoto. she decides to send them away. Ambia mliolewa kwa watoto wangu, that you got married to my children, lakini watoto wangu but my children hawako. are no more. Upendo The love ulioingia majeraha, that had been hurt, upendo the love uliozania utaendelea. that has been born into Acha pain. nikwambie, Let me tell you, usione mtu anapita peke yake akiwa single anapenda. don't look at people being alone and Uongo. they don't know. Anaweza kujisifu, Maybe she can anaweza they kusimama, can stand lakini strong, kuna uchungu, but there is pain kuna uchungu There is pain ambao anapitia, that is going through. kuna uchungu, There is pain kwa sababu hakutegemea because he didn't expect ataachwa, that will be forsaken. hakutegemea Never itafanyika expected hivyo. that this will happen. Lakini nataka kukupatia leo tumaini fulani, Tell you hope. na tumaini hiyo This hope ni Yesu, is Jesus. na tumaini hiyo This hope ni Mungu. is God. Biblia inasema The Bible kwa says, maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Unaye rafiki wa kweli ambaye anapenda kwa kweli, na upendo wake hauishiagi njiani. Upendo wake ni upendo wa kweli. Alinipenda nikiwa kahaba, lakini akanipenda. Alinipenda nikiwa mwizi, lakini akanipenda. Alinipenda nilikuwa nimeachwa, lakini akanipenda. Huyu Yesu, angalia wewe uko kahaba, angalia uko muuaji, lakini upendo wake ni wa kweli. Upendo wa Yesu sio wa masababu. Upendo wa mwanadamu ni upendo wa masababu. Kila wakati nilimwacha kwa sababu, nilimwacha kwa sababu, lakini Yesu anasema njooni nyote wenye kusumbuka. Upendo wa Yesu ni wa kweli. Upendo wa Yesu ni wa kweli. Nataka kukwambia, jipige kifua kujua kuna yeye ambaye nipenda na alinunua kwa damu. Mimi napenda hiyo. I love that. Inanitia moyo. He gives me hope. Hata kama sipendi And even if I don't na watu fulani, with some people, lakini kuna Mungu but there is a God ambaye amenipenda. that has loved me. Biblia inasema ya kuwa Bible says Ruth anapoteza vitu vyake, Naomi anapoteza Naomi has lost her kila husband kitu. and has lost everything. Sasa anaenda kuwapatia, Then she goes to her daughters-in-law and anahagi wale wakazaa, she hugs them, the daughters-in-law, wanalia. and they are crying. Kuna wakati There's a time katika maisha, in your life, kuna ile kuhagi there is a time of being hugged, ya furaha, of joy, lakini kuna happiness. kuhag But there's that hug ya kilio. that's full of pain Biblia inasema and kuwa tears. The Bible says wakalia. they cried. Ukiuliza wanalia nini, If you ask them, what are you crying? walianza kwa furaha, They began in walianza joy. kwa mapendo, They began with the love. lakini sasa But now, hakuna. nothing.
Hawa wakazana hawana waume. And now this Mama yao mkwe hana mwanaume. And this woman does not have a husband as well. Kwa hiyo anawaaga. And therefore she Naomi sends them away. Anasema narudi. And Naomi tells them that I'm going back. Narudi. I'm going back. Nilikuja nimejaa. I came when I was full. Nilikuja na mapenzi. I came with when I'm complete. Nilikuja na tumaini. I came with hope. Lakini sasa, but now niko peke yangu. I am left alone. Mapenzi, love, sio tu ya mume na mke. It's not just that of a lakini husband and wife. Mapenzi, but love, inakuwa hata mama na mtoto. It can also be a mother. Kwa sababu wakati unapozaa, when you give birth, unazaga mtoto ukimfurahia. You give birth to a child when you are happy. Nakumbuka wakati nilikuwa nazaa. I remember when I was giving birth to children. Siku niko na mimba. The time when I'm pregnant. Nilikuwa nikiamka usiku naangalia nguo za watoto wangu. I could wake up in the night and umetafuta tu manguo. Unaangalia hivi unasema akasanda kamvalishaga. Atapendeza. Unakaa unashika tumbo. Unasema mtoto wangu nimekutayarishia manguo. Ukiingia kwa rumu mahali umetengeneza kitanda. Unasema angalia hiki kitanda. Mtoto wangu. Unampenda kwa upeo. Unafurahia sana. Unasema mtoto wangu. Unajichunga sana. Mimba isitoke. Kwa sababu unampenda mtoto wako kwa roho moja. Anapozaliwa unamkumbatia. Unamkumbatia. Tena unamkumbatia kwa upendo. Unasikia unampenda sana. Wakati mwingine hata unasikia kizunguzungu. Unasikia kama hujiwezi. Lakini macho yako yanakuwa naangalia mtoto wangu asimuibe. Hata ni usiku wa manane. Unachungana na mtoto. Huyu mtoto asiende. Unamkumbatia. Mtoto anakuwa. Mtoto anapokuwa anaanza kukutukana. Mtoto anapokuwa anakupiga. Mtoto anapokuwa anakudharau. Na wengine wanasema we mama hunipendi. Hakuna uchungu kama huo. Ulimpenda mtoto wako. Umetembea naye kwa shida. Umehangaika naye. Unampeleka asubuhi shule. Usingizi au lalaki. Lakini anapokuwa mtu mzima anakuja kukuambia wewe ni mama mbaya. That you are a bad parent. Kwa hiyo watu, therefore people, wana uchungu. They have pain. Mapenzi iliyoingia uchungu. Because of the love that gave birth to pain. Mapenzi iliyoingia uchungu. The love that had pain. Umempenda mtu. You have loved someone. Wakati mwingine umpenda mtoto wako. Sometimes you loved your child so dearly. Umemwangaikia usiku na mchana. You suffer for that child day and night. Lakini wakati anapooa, by the time when they get married, wakati anapoolewa, when they get married, kuna kuja mwanaume au kuna kuja mwanamke ambaye anamuingiza roho that gives him a spirit ya kumchukia mama, of not loving their parents, baba, of hating their parents. Unakutana wewe mtoto, wewe mzazi, you find yourself as a parent, you love your child so dearly. Lakini kuna kitu kimeingia. But there's something that came in between. Ambayo hata mtoto hawezi kukusalimia. That even a child cannot greet you. Upendo. That love. Ulioingia uchungu. Love that came in pain. Na watu wengi wanalia. And so many people are crying today. Tuko hapa. We are here. Lakini kila mmoja. But every one of us. Ana uchungu wa mapenzi. Is suffering from love that is painful. Uchungu wa mapenzi. Pain of love. Ukiangalia Naomi. When you look at Naomi walipenda hii nchi. Naomi loved this nation. Walipenda nchi. Loved this city. Wakasema huku tukienda. Say that if we go here, tutafanyikiwa. This is where we shall succeed. Kwa hiyo wanafika Moab. And then they come to Moab. Wanapenda Moab. They loved Moab. Lakini Moab. And in Moab. Ikaleta uchungu. Came in pain. Kumbe hata mahali unapopenda kwenda, even in the place where you desire to go, it can give birth to pain. Na watu wengi chini ya jua, so many people under the sun, tunatembea, we are walking, lakini tumejawa, but we are filled majeraha ya mapenzi, with all the pain and wounds of love.
Unaweza kuifunika kwa nguo. You can cover it with clothes. Unaweza kujifunika kwa You kujipodoa. can cover it Lakini ndani with kuna makeup. uchungu. But inside there is pain. Uchungu wa mapenzi. The pain that comes from love. Ama hukufikiria. That you never thought of. Kwa hiyo mapenzi. And therefore love yana nguvu. is full of power. Mapenzi. Love yana nguvu. is powerful. Biblia inasema mapenzi. The Bible says love yana nguvu kama mauti. has power like death. Mapenzi. Love. Kwa hiyo tuko tunaweza kuruka. We are there, we can jump up. Tunaweza kuhubiri. We can preach. Tunaweza kufanya biashara. We can even do businesses. Lakini kuna kitu There is something ambacho kimeleta uchungu that has introduced pain ndani ya maisha. in life. Na ndio maana Naomi And that's why Naomi, anarudi kwao. she goes back home. Anamwambia Ruth, And she tells Ruth, usinifuate. don't follow me. Anamwambia And she Oprah, told Oprah, nende. please just go and have your life. Lakini kulikuwa na mmoja But there was one ambaye anaitwa Ruth. that is called Ruth. Wanaweza kukukataa They wote, can forsake you all of lakini them. Mungu But anainuaka God Ruth gives a Ruth wa maisha of yako. your life. Usikate Do tamaa. not give up. Usikate tamaa. Don't give up. Wanaweza kukukataa They wote, can forsake you all of wakasema them. They can haufai, reject you and say that you are lakini not kuna worthy. Ruth But there's a Ruth ambaye Mungu that amekutayarishia. God has. Ruth, Biblia inasema ya kuwa The Bible says, mama mkwe anamwambia at the mother, rudia, please go. anamuaga kwa kulia, Hugs her. lakini Ruth anamwambia sikiliza, But Ruth tells her, najua mume wangu no, my husband amefariki, is dead. na mimi najua wewe I know uko mzee, that you are old. hamwezi nizalia, You cannot give back. lakini nakupenda, I love you. upendo ambao hauna sababu, It has no reason. upendo ambao siangalii ulivyo, I don't look at lakini moyo you. wangu But I unakupenda, love you. sikuangalii. I don't look at Najua unaanza kuwa you. You mzee, are already old. hauna chochote, You have nothing. hauna kitu, nothing. lakini But I nakupenda. love you. Mungu akupatie Ruth May God give you a Ruth ambaye atakupenda that will love you pasipokuwa na sababu, with no conditions. kwa sababu watu wengi leo Because there are people today, wanapenda watu. they love people. Ukiangalia upendo mwingi When you look at so much love ni here, upendo wa sex, it is about sex. si upendo. It's not about love. Hata yule unafikiria anakupenda, Even the one you think that loves kuna you, mahali anachunga. there is something is after. Upendo mwingi So much love. ni kwa sababu huyu angali kijana, It's because this one is still young. angali na moto It's moto, still fire. na ndio maana Biblia inasema And hivi, that's why the Bible says, usipoteze nguvu zako, do not waste your strength. kwa The sababu youth, watu wengi vijana wa because leo there's so many youth today, wanapoteza nguvu zao they are wasting their youth kwa wanaume. on women, Kwa on men, wanawake. on women. We uko natumika, You are just being used. unatumika, You are being used. kumbe mwenye kukupenda Instead of the one anajua that ungali loves ka moto you, moto, knows that you are still hot. lakini angalishi, But be kwa careful, sababu wengi because so many, wanapenda they love kitu ambacho uko nacho, something that you have. kikiharibika When it is destroyed, hawezi kuwa na, you will never love you again. hawezi. They will not love you. Na ndio maana leo And that's why today, divorce ni nyingi, so much divorces are there. kwa sababu upendo mwingi Because the ni love kukupeleka kitandani. is to take you to bed. Nikimaliza When I'm done, nakutaka iko nini, what else do I need from you? nakutaka iko nini. What else do I need from you? Na ukimwambia And I kijana tell them, the youth, usitumike don't be used juu ya upendo ya bongo bongo, because of this love that is false love. upendo ambayo juu mtu akikupenda Because if someone will love you, ukiwa kijana when you are a youth, atakwambia nenda kafanye he kazi. will tell you go and work. Ukiwa kijana When you are a youth, atakwambia He'll tell you, mimi nataka mwanaume ambaye yuko hivi. I want a man who is like Lakini this. ukiona But you mwanamke you look at a woman, mnapendana naye, you love one another. yeye tu anakwambiaka She only tells you, kula chakula, eat.
Yetu ndo anakuambiaka She's the only one who tells twende you, tukalale. let us go and sleep. Yeye anataka umfanyie kila kitu. She's the one who wants you to do Lakini everything. hakukumbushi But she doesn't remind you wewe ni mwanaume that you are a man, ambaye unastahili that you are kujitegemea. supposed to depend on yourself. Tafuta kazi. Go find a job. Acha nikwambie wewe mwanamke And atakuacha that kwa woman mataa. will leave you, will leave you. Niko nawaambia vijana atakuacha. I'm telling you, you'll be forsaken. Atakuacha. You'll be forsaken. Tumika tu. Just be used. Mgongo unaluma. Your Endelea back is kulumisha huo paining. mgongo. Continue to overwork it. Nguvu yako tumia. All your strength, use it. Lakini But kesho tomorrow, atakuacha. he will leave you. She will Kwanza leave you. atakufukuza. In fact, he will send you Mwambie out of the toka. house. He'll tell you, get out. Tuko na vijana leo We have youth today. wanajifanyaga wanajua, They think they know so much. wanazaniaga wanaelewa, And they think they understand more. lakini hii dunia But this world, enda polepole na. please take your time. Unazania nakupenda? Do you think she loves you? Anaweza kukupenda kwa sababu we ni kabila fulani. Maybe he loves you because you are of certain Anakupenda kwa sababu tribe. anafikiria utafika fasi. He loves you because he thinks, looks at Anakupenda your kwa future. sababu anajua aseme huyu He loves you because he hata thinks this nisaidia one kitu will help fulani. you some time back. Na wewe to come. unatumika tu pale. Then you are getting used. Mungu atusaidie. God help us. Mungu akupatie Ruth. May God give you a Ruth. Biblia inasema ya kuwa Bible says. Ruth anamwambia mume wake, Ruth tells anamwambia them- mamake mkwe, Ruth tells the mother-in-law, nitaenda na I wewe. will follow you. Nitaenda na I will wewe. follow you. Upendo wa kweli The true love hautazamaki. does not look at conditions. Kwa sababu unaweza mpenda mtu leo, Because you can love someone today lakini kesho akawa kilema. and then tomorrow becomes lame. Unaweza mpenda mtu You leo can love someone today ukazani ataendelea kuzaa, and then think that she'll continue to lakini give birth. anazaa watoto wawili, But maybe gives tumbo birth to 2, inakataa 3, then kufunga. becomes Hautamkataa kwa impotent. sababu ya hiyo. You not leave Lakini that leo person tuna to watu ambao But today we wanapenda, have people who love anakuambia niko na wewe hapa, and they're telling I'm having you here niko na ngoja kukuacha mwaka kesho. and next year I'm leaving you. Usikie hivyo. Remember that. Mapenzi moya ya kuumizana tu This mioyo. love that is full of heart and hate, Mapenzi moya ya shida. full of trouble. Uko kwa ndoa, You are in marriage bwana akusemeshi, and your husband is always talking to you. bibi akusemeshi. Your wife is not talking Tu to you. mapenzi tumoto This kind kuoza. of love that is measured. Hatuna kichwa na migulu. It doesn't have head or tail. Twa kutetemeshanaka. It's there every time Leo you're trembling. ndakuacha. Today I'm leaving you. Unajua naweza kukuacha You know I mimi. can leave you today. Acha nikwambie mtu Let me akukuambia tell you, kila siku someone every unajua time nitakuacha. who reminds you that I'm going to forsake you Atakuacha tomorrow. kesho. He will leave you tomorrow. Jitayarishe utaachwa. Take care. Kwa sababu kilicho ndani yake ni Because hicho. whatever is in him is Atakuacha. that. He will leave you. Anza kujitayarisha. Begin to Juu make your utawachwa. ways because Juu you will be mtu mwenye left. kukupenda ya kweli. Because the true Hakuaje lover na kutuastua every time moyo. does not Kukwambia nitakuacha, threaten you nitakuacha, that I'm leaving you, nitakuacha. I'm leaving you, I'm leaving Kwa you. kila siku utaniacha. Every day you're leaving Au siku me. nyingine umetoka wende Another day kwenu. he tells you get Toka out. wende kwenu. Go to your Mimi home. nakuwa Go to- mbwa. become Wa a kunifukuza dog. fukuza wende kwenu, You wende chase kwenu. every time. Go home, go home. Sulinitoka kwetu. You Nilikuwa took yule me ya from my muti. home and you brought me Sikukuwa here. juu ya My dog, muti. was I living on a tree? Lakini saa nilitoka kwetu. But when I left home, Niliamua I decided kuja kuishi na wewe. to come and live Acha with you. kuniambia toka wende Don't kwenu. remind me to Mimi go back sitatoka. home. I will not go. Enda weye, You go. lakini mimi nitabakia I will hapa. remain here. Usikubali kutoka. Bakia pale. Don't accept Yeye me. Stay aende. there, let Na me go. akienda, And if he goes, inua mikono kwa Mungu. lift up your Mwambie hands. Mungu Say, umeniondolea "Thank you, balaa na God. mikosi. You have taken away this trouble from me." Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hakuna kitu kibaya There's nothing kama bad mwanamke kufunga mizigo. like a woman Na kurudi her kwao. baggage and going back home. Unafunga mizigo naenda wapi? Where are you going to? Ukishaenda When you've gone, wewe mwenyewe umeshajiamulia. already you have decided for yourself. Umeshaharibisha. You have already Bakia destroyed pale. yourself. Stay Kama there. akuchapi, Even if kama akupigi, it's not beating Bakia tu you, pale. assaulting you, then stay Bakia there. tu. Stay there. akwambia toka. He tells you Mwambie go. na wewe funga Say vyako enda. also take your own go. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na saa naenda, And when he's leaving, Mungu anakuja kwako. God comes to you. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kuna uchungu mingi. There's so much pain in people. Na wewe acha kushauri watu. And don't also advise people here. Acha kushauri watu. Don't be that advisor, Nijua online hujapitia advisor. humo ndani. I know you've gone through it. Acha ujinga Please don't be a fool ya vitu vingine of some things ambavyo wewe mwenye that haujavipitia. you've not gone through yet. Vaa kiatu cha ule mwenye uko na Try to mwambia put on mbaya. that shoe of the person you are advising.
mtu unamwacha mtu miaka 10. After 10 years you've separated from someone, with someone. Unazania kwa hii miaka 10 ule mtu akili yake imekuaje? Do you think for this 10 years span of life, how is that? Ukimwacha mtu kwa miezi 2, if you leave someone for 2 months, akili ya ule mtu inachange, si kama ile ulimwacha jana. The brain and knowledge of that person will change. Sasa miaka 5, and then 5 years, miaka imagine 6 years, imagine. Unarudi, then you come back, unasema mimi nataka huyu, and then you're saying I want that ndio person. Tunarudishana. Yes, we coming Unazania together. watu wanaishi. Do you think people will stay together? Hiyo nyumba inajaa lawama. That house is full of Sasa blame. nilikuwa kasiko, when I was not there, ulikuwa na ule bwana, you had that person. Sasa ulikuwa when I wasn't there, ulikuwa na ule mwanamke, you had that woman. Usipoangalia vizuri hii ndoa, if you're not careful, hakuna mwenye anaenda mbinguni. There's no one who's going to heaven. Bwana tusaidie sana. May God help us. Bwana tusaidie sana. May God help us. Upendo ulioingia uchungu. The love that was. Lakini Ruth anasema, and the Ruth says, kwenye mimi unaenda, that wherever you'll go, nitaenda. I will go. Akachukuana na yule mama. And they got hold of one another. Kumbe, instead, hata kama umeumizwa, even if you've been hurt, hata kama umeteseka, even when you've suffered, Mungu, God, analetaga tena will also neema ya pili katika maisha yako. Will restore the second grace in your life. Mungu, God, analetaga tena neema. Will bring again a new grace. Biblia inasema ya kwamba Bible says, huyu mwanamke anaitwa Ruth akamwambia Naomi, mahali utakufa nitakufa pale, mahali unakwenda na mimi ninaenda, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, kwa hiyo sitaenda. Hakuna raha kama hiyo, unang'ang'aniwa katika maisha. Fighting for in your life. Praise the Lord. Ya kwanza ilipotea, the first one has been lakini lost. Atakayekuja atakung'ang'ania na hata kuacha katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu atakung'ang'ania, atakuwa na upendo wa kweli, upendo ambao hata angalia udhaifu wako. Biblia inasema ya kuwa Mungu alitupenda kwa upendo wa ajabu. Mwanadamu alifanya dhambi, na mshahara wa dhambi ni kifo, lakini hakumuua. But he did not kill him. Aliua mnyama. He killed ili aweze kumvika an animal for him to upendo wa kweli. Hata kama umeanguka, bado atakuinua. Hata kama umeenda mbali, bado atakuita. Hata kama uko wapi, bado atasimama na wewe. Biblia inasema wote waliomwamini Kristo wamefanyika kuwa wana, na mbingu ni yetu. Haijalishi tulifanyaka vitu ngapi, lakini kwa sababu tumemwamini tu Yesu, kwa sababu tumemwamini Yesu, mbingu ni yetu. Mbingu ni yetu. The heaven is ours. Angalia upendo wa ajabu. Look at what kind of a love. Angalia tu upendo wa ajabu. Look at this kind of love. Kung'ang'ania. They are fighting for you. Umeiba, you've stolen, lakini anakuambia but he nakupenda. tells you I love you. Umeua, you have killed, lakini anakuambia nakupenda. I love you. Umelala na wanaume wote, you've done all, lakini anakuambia nakupenda. He tells you I love you. Njoo kwangu. Come to me. Mimi naoshaka. Mimi natakasaka. Mimi nafanyaga mtu kuwa sawa. Chana leo nataka kuambia, upendo wa Mungu ni upendo wa ajabu. Upendo wa Mungu ni upendo wa ajabu. Huyu Mungu hata kuacha. Huyu Mungu hata kuacha njia panda. Kwa hiyo unayo sababu ya kumpenda Mungu, kwa sababu hawezi kukuacha. Alikupenda jinsi ulivyo, na bado anakupenda jinsi ulivyo. Usijiue. Asema nimeachwa. Usijiue. Asema abanipendake. Unapendwa na Mungu wa majeshi. Unapendwa na Mungu wa majeshi. Kwa hiyo tembea ukiwa na raha. Tembea ukiwa na raha. Kama vile mwanaume anapokupenda ya kwanza, unakuwa na raha. Hivyo Yesu amekupenda kwa upeo wa ajabu. Tembea ukiwa kifua mbele, kijua kuwa Mungu yuko upande wangu. Majeraha amekuja kuniponesha.
Yes, pain has come to make you whole. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nasikia raha sana. I feel so good. Nasikia sana. I feel Raha so sana. good. I feel so good. Hata kama upendo umeingia, Even if love has been destroyed, umeingia majeraha. pain has come. Lakini kunaye But aliyekuja there is one who came kuniponya to come majeraha. and heal my soul. Anaitwa Yesu. He's called Jesus. Anaitwa Yesu. He's called Jesus. Biblia inasema ya kuwa And the Bible says huyu Ruth this Ruth, akaenda na akakutana na Boaz. she went and met Boaz. Kumbuka huyu Remember, Ruth this Ruth ni ametoka nchi yao, ni mtu ambaye walikuwa wapagani sana. It is a woman that didn't fear God, didn't worship the Lord. Ni watu ambao waliabudu miungu. It's a woman that it is a community that worships Lakini God. Mungu anampeleka But God takes her mpaka kwa Boaz. to Boaz. Lakini ukiangalia Boaz, When you look at Boaz, anakuja anazaa. he comes to Lakini give birth, baada ya ule mtoto aliyezaa, and the child he gave birth to anaenda kuzaa Daudi. goes to give birth to David. Mtu ambaye hakuwa nafaa. The one that was not worthy. Lakini anaingia kwenye kizazi cha Then Yesu. comes into a generation of Jesus. Angalia upendo wa Look ajabu. at the love Mungu of atafuta God. kibazuri. God does not go for the Mungu good ones. anatafuta kabale babaya. God goes for those who are Anabafanya unworthy, kuwa bazuri. and he makes them worthy. Sasa ukiniita mimi mubaya, If you call me Yesu bad, ananipenda. God loves me, Jesus Bwana loves asifiwe. me. Praise the Lord. Acha kuwa najiambia aseme Don't wewe tell yourself, niye njo you see, mzuri, that one is the right one. fulani hauko Oh, you mtakatifu. are not holy. Yesu anapenda wale wasio watakatifu Love those who ili are not holy, watengeneze. for them to be made Bwana holy. Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo tunamwona Ruth Therefore we look at the Ruth. anazaa ni Obadia, She gives birth to ni Obedi. Yobedi. Alizaa Obedi. She gave birth to Yobedi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Obedi anakuja anazaa nani? And then Obedi gives birth to Anamzaa Yese. then gives birth to Yese Jesse. anakuja anazaa nani? And then Jesse gives birth to Na David. Yesu anatoka wapi? And then where does Jesus Wa come from? ukoo wa Daudi. Comes from that generation. Lakini ukiangalia But mahali when we anatokea, look at where all everything came from, mule ndani muko Naomi, you wonder, we have Naomi, muko Ruth, we have Ruth, muko yule kahaba. we have that prostitute. Alikuwa tu humu ndani. She was just there. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yesu anakupenda. Jesus loves you. Napoenda kumalizia, As I'm ending this, anakupenda jinsi Jesus ulivyo. loves you the way you are. Njoo tu kwake. Come to him. Hata ukiwa uchi, The way, even if njoo you are kwake. naked, Ana come to him. upendo wa kweli. He loves you with the true love. Atakuvika vazi jipya. He will clothe you. Atakuvika vazi la He heshima. will clothe you with honor. Wewe ni uamuzi tu It is your decision umkubali to Yesu. accept Jesus. Umkubali To Yesu. accept Ana Jesus. upendo wa ajabu. He has full Kila love. uchungu uliopitia Every pain you've gone through, alikuja na dawa he came with medicine kuponya to come and heal you. majeraha yote. Every Uwe soul. single mother, If you're a single mother, uwe mjane, you are a single uwe man, kwenye ndoa, you are in marriage, uwe wapi, you are wherever you yeye are. anatosheleza. He is there to satisfy. Yeye He anatosheleza. satisfies. Na napoenda kukaa And pale, as I'm going to sit down, single mother, all single mothers, jipe moyo kwa Mungu. give yourself hope in the Lord. Endelea kusimama na Continue Mungu. to stand strong in the Mungu Lord. atakusimamisha. God will make you stronger. Usivunjike moyo And therefore, na give your hope. usimwache Mungu. Don't forsake God. Mungu Because God, atamleta Ruth He will bring Ruth katika maisha yako. in your life. Na huyu Ruth And this Ruth, atakung'ang'ania. He will there fighting for you. Yule alikuachaka, That one forsook you kakuachia watoto, and gave you lakini children. Mungu anaenda kukuletea But Ruth. God is going to bring Ruth, Ruth wa maisha yako. a Ruth of your life. Tusimame. May we rise. Amen.